Nataka kutoa vijana katika magenge yale ya vipanga na nini, tuhakikishe kwamba vijana wetu wanaonyesha talanta zao na hizo talanta ziweze kuwakidhi katika maisha yao yajayo. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri pia kwa mashabiki wapenda soka wa Kwale kwamba tuko na burudani kila weekend, viwanja vyote maeneo ya Kinango, maeneo ya Msambweni, maeneo ya Lungalunga na hata hapa Matuga vitakuwa viko na matches ambazo zitakuwa zinaanza majira ya saa 9 mchana. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa familia labda kuja kutoka nje kuja kuangalia mchezo kama huu ambao tumeshuhudia leo hapa, na waweze kufurahia kwamba wako katika sehemu ambayo soka inaenziwa. Tunashukuru kwa sababu mwaka jana tulikuwa tunatarajia udhamini wa watu binafsi ambao wengine ni wanasiasa, na kwa bahati mbaya ama iliyotokea ni kwamba mdhamini alishindwa kuleta ile promise alikuwa ameweka dakika za mwisho, na tukabidi tuongee na vilabu waweze kucheza ile finali yetu. Lakini msimu huu mshindi wa Kwale County League anajizolea, mbali na kwamba atapromotiwa kwenda regional, anajizolea kikombe, medali za dhahabu 30, pia na pesa taslim shilingi 500,000. Na mshindi wa pili, na yule nambari mbili, kuna zawadi ambazo zinafuatia sija zikariri, lakini labda 300,000, 200,000 na 100,000. Alafu kuna pesa za kiwango vikombe na hundi ya pesa kwa mfungaji mwenye magoli mengi, mchezaji kijana mzuri na kipa mzuri, pia wako na pesa takriban shilingi 50,000 kila mmoja kwa hizo individual accolades mbali na vile vikombe. Kwanza tudumishe nidhamu. Nidhamu ndio ambayo itaweza kututunzia hii tunu ambayo tumeipata. Nidhamu itatupa nafasi ya wale vijana ambao ni wazuri waweze kupewa nafasi pia kuenda mbele, kwa sababu na hakika kwamba mbali na kwamba Kwale County na vilabu vikubwa, lakini kuna vilabu vizuri zaidi nje ya Kwale County na hata nje ya nchi. Kwa hiyo wakiongeza nidhamu, tunapata ile nafasi ya vijana kwenda mbele hata zaidi.